Mtazamaji, hii ndio hali ambayo imeweza kushuhudiwa pale Ingomba Ngombe pale Chuka ni kaunti ya Meru. Mtazamaji, wakaazi wanaelewa ambao bado hatujaweza kubaini ni nini ambacho kimeweza kuwakasirisha na wakaamua kufamia gari ya IEBC na wakaweza kuangusha, kama vile unaona wameweza kutupa ama kuangusha chini hizo ballot papers na vitu zingine ambazo zitakuwa zinatumika kesho katika uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kuwa hapo kesho. Na hii ni video ambayo imeweza kutolewa na Nation, lakini haijaweza kubainika wazi ni nini ambacho kimeweza kufanyika ama ni nini ambacho kimesababisha wakaazi wa Chuka kuamua kuharibu vitu ambazo zingetumika kesho pale na IEBC. Na kulingana na maofisa wa IEBC wamesema kwamba walikuwa wanasafirisha hizo bidhaa ama hizo ballot papers, walikuwa wamezipeleka pale Chuka polling station ili ziweze kutumika kesho. Sijui maoni yako, tuachie hapo katika comment section.